mchezaji wa klabu Yanga da Africans. Kwa hiyo bado nipo Yanga. Okay, mambo vipi? This is Dona TV again. Au sio? Ebana, tumealetea video ambayo akizungumza Feitoto kwamba yeye bado mchezaji wa Yanga, lakini kwamba tukiangalia kiundani zaidi, kwa nini amepeleka pesa, kurudisha pesa na kuvunja mkataba na Young Africa. Alafu bado anajirekodi na kusema kwamba yeye bado mchezaji wa Yanga. Tukiangalia kwamba wachezaji wa Yanga sasa hivi wapo kambini, mbona yeye hayupo kambini? Tunapata tu feedback kutokana kwa viongozi wakisema ya Feisal amekuja kambini lakini hatumuoni wala haonekani. Kwa hiyo kwamba tukiangalia kiundani zaidi kwamba Feisal hayupo Yanga, kwamba anachokiangalia sasa hivi ufike muda wa usajili ambao ni mwezi wa sita, dirisha kubwa, aangalie kwamba anadondokea wapi na afanye maisha yake. Kama jinsi tunavyojua kwamba Azam wanamtolea macho kule kweli, na walimpa suggestion kwamba akija pale watamfanyia vile ambavyo anavyotaka, kwamba kumjengea nyumba, kumpa gari pamoja na kumpa mshahara wa milioni 18 kwa mwezi. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo wanataka kumfanyia Azam. Je, Yanga vipi? Mbona mpo nyuma? Mbona muangalie fursa ama kuona kweli kama amemhitaji Feisal? Feisal ni mchezaji mzuri na tumeona hapa ni pengo lake kwenye mechi ya shirikisho juzi hapa. Umuhimu wa Feisal umeonekana, timu imekatika kweli kweli, lakini hawalioni hilo viongozi na bado wamekalia chini, wamekaa kimya pasipo na kufanya juhudi zozote. Subscribe Dona TV.